bana na mada ya leo, lakini kabla tujaanza, kaka tuombe. Ebu na tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuenyekea mbele zako, mchana wa leo. Tunasema ni asanti kwa yote umeweza kutendea. Tunapoenda kuanza iki kipindi, tunakuomba ukaweze kutuongoza. Na hebu roho wako Bwana akaweze kuwa nasi, utupe hekima na kuelewa mambo ambayo tukarayo wazungumzia na yakaweze kuwa ya manufaa kwa wasikilizaji wetu. Tuomba kwa hayo tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bila kupoteza wakati, ningependa washirika majeshi waweze kujitambulisha kuanzia upande wa kulia hadi wa kushoto. Naam, barabara. Mpenzi msikilizaji, mi wenyu kaka Adrian Otieno, the deputy president. Nami ni wenyu Joseph, ama kwa Kiswahili unaweza muita Yusufu mwenyewe. Kwenye meli pia kunao Onyancha Anthony pamoja. Nami ni Edward Kip Kalya, niko na nyinyi hadi tamati, ama unaweza kuniita Kalya. Na mimi na wadha wa kipindi ni Arasa Enock Asinde. Mada yetu ya siku ya leo ni afya. Ukisema afya, nini kinachokuja katika mawazo yako? Unaponiangalia jinsi nilivyo keti hapa hivi, nimevalia vizuri, naonekana kijana wa miraba minne. Nimenyoa vizuri, nimejipaka manukato. Je, nina afya? Je, hii inamaanisha kwamba niko na afya? Afya kwa kifupi, wakati tunaongelea, inajumuisha the entire person, ama mtu binafsi kwa ujumla. Kwa kifupi tunaweza sema inaweza kuwa katika tukiingia kwa lishe bora, vitu zingine kama mazoezi. Yaani inachukulia yale mambo yote yanafanya mwanadamu hao mkamilifu, na hao amejitenga na mambo yale yote mabaya ambayo yanaweza mletea madhara katika mwili yake. Aha, barabara kabisa. Naona ndugu Yusufu unajaribu kutuambia kwamba kuna kanuni na taratibu bora za afya. Lakini kabla tuende hapo hivi, ningependa tuweze kupata ufanuzi wa neno afya. Afya ni nini? Kwa kinagobaga, kulingana na wewe, unafikiri nini kinachokuja katika mawazo yako unaposikia jina afya? Maybe labda ndugu Edward. Naam, asante sana. Ningependa kusema kuwa afya ni maisha bora. Na ningependa kusema hivyo kwa sababu unapokuwa na afya bora, unaweza kuwa na nadra kutokuwa na maisha bora. Na hiyo huchangiwa na kanuni tofauti tofauti kama tulivyoambiwa hapo mbeleni, na pia tutakapoenda kuongea hapo mbeleni. Na unapata kuwa hiyo afya inakusaidia wewe kuwa mtu kamili. Na tunapata afya hii inakusaidia katika upande wa kimasomo, upande wa kazi zote ambazo unafanya. Na mimi kwangu ninasema afya ni maisha bora. Aha. Barabara kabisa. Kuna mwingine angetaka kuongezea anachofikiria kinachokuja mwanzoni, cha kwanza mtu anapotaja neno afya. Labda kaka Enock, ningependa pia kuchangia kwa yale ambao kaka Edward na kaka Yusufu wamesema. Afya nikitongoza chini. Afya hapa inamaanisha kuwa vyakula vizuri, malezi bora, vinywaji vizuri, na pia kuzingatia haya kanuni ambao Yusufu aliguzia kidogo kidogo, ambao tunaenda kujulisha kama mpenzi msikilizaji. Asante sana. Kwa hivyo ni halali kusema kwamba afya ni hali ya kusikia vizuri kimwili, kiroho, na kiutu pia. Na bila shaka, bila kusumbuliwa na ugonjwa wowote. Basi jinsi alivyosema Yusufu, kuna kanuni kadha wa kadha na taratibu bora za afya. Labda ndugu Adrian, tuelezee moja kwa moja kwa lugha ya kingenge ama kilugha ya kizungu. Ni utaratibu upi ama kanuni zipi za afya tulizo nazo? Kanuni haya, mpenzi msikilizaji, inaitwa katika lugha ya kimombo Newstart. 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 Now Newstart, N inasimamia nutrition. E inasimamia exercise. W inasimamia water. S inasimamia sunlight. T inasimamia temperance. A inasimamia air. R inasimamia rest. Na
hatimaye T ya mwisho inasimamia trust in divine power. Exactly. Yeah. Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji. Hayo yote ni taratibu ama kanuni kwa lugha ya kimombo, lakini tutaweza kuzungumzia haya yote katika lugha ya Kiswahili. Basi tukianza na utaratibu wa kwanza ambayo ni lishe bora, eh? Ama kula mlo kamili kwa kizungu ni nutrition. Tuweza kutupeleka, tuweze kujua kabisa nutrition, tunapoongea kuhusu mlo kamili ama lishe bora, tunaongea kuhusu nini? Naam, ningependa kusema kuwa lishe bora ni mojawapo ya nguzo muhimu sana katika kanuni za afya. Na tunapoambiwa kuwa na walimu wenzetu hapo tulipokuwa tukijifunza na vile ambavyo umewahi sikia, unapata kuwa kuna aina tatu za vyakula. Na aina ya kwanza ni ile aina ya chakula ambayo inakupatia nguvu mwilini, na kwa Kiingereza huwa unaita carbohydrates. Na unapata hiyo chakula inakusaidia sana kwa kupatia nguvu wewe kama binadamu. Na na moja wapo ya chakula kama hiko, hicho ni chakula kama ugali, mchele ama wali. Ya, kama gani tena? Githeri pia. Chapati. Pia unapata kuna vile vyakula ambavyo vina kupatia nguvu mwilini. Na vyakula hivi vinaitwa protini. Ama ukipenda protein kwa lugha ya kimombo. Na unapata vyakula hivi vina kusaidia kupatia nguvu ya kwenda mbele katika maisha yako. Vyakula kama hizi ni kama unapata unaweza kuwa na mayai, samaki, unapata samaki. Pia kuna nyama, na tutaongelea hayo tukifika mbele. Na mwisho kuna aina tatu ya chakula ambayo huitwa vitamini. Na aina hii ya chakula ni ile chakula ambacho kinakusaidia rutuba katika mwili yako. Na rutuba hizo ni zile ambazo uwezi kupata ya kama uwezi kutumia vyakula kama hizi. Na pia vyakula kama hizi ni kama mboga na matunda tofauti tofauti, matunda kama mananasi, kama machungwa, maembe pia kama yapo. Ndizi. Naam, na unapata kuwa haya yanachangia katika lishe bora. Na lishe hii inaweza kusaidia wewe kuwa ule mtu mwenye tunaweza sema mtu wa miraba minne, ama mtu mwenye ako na afya bora. Na ukumbuke kwamba lishe bora ni maisha bora. Naam, kaka Enock. Asante sana. Muro kabisa, ningependa kuzingatia kwanza somo moja katika Biblia. Tuweze kujua ni kwa nini tunazingatia afya. Afya, hebu Biblia tuambie kwa nini tunazingatia afya. Naam, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mlango wa 6 mstari wa 19. Biblia asema kwamba, je, hamjui kwamba mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Nyinyi basi si mali yenu wenyewe. Biblia imemaliza kila kitu. Mili hii tulionayo si yetu. Si yetu. Kwa hivyo tunachungia nani? Hekalu la Mungu. Ni hekalu la Mungu, na hivyo basi ni jukumu letu kulichunga. Vizuri kabisa. Pia labda kabla hamjaenda wazo lingine, pia ningesema, ningependa kusema kwamba kukula chakula mingi huenda isichangie kwamba hiyo ni lishe bora. So unapohitaji kuwa na lishe bora, inahitaji kwamba hivyo vyakula ambavyo ndugu ametaja uweze kuvila vyote ndio useme kwamba umefanya nini, umepata lishe bora. Na pia ukivila vyote, lakini si ati unakula tu ni samaki usiku, samaki asubuhi, samaki night time. Hiyo ni proteini, hiyo kumaanisha ni proteini mfululizo. Na barabara kabisa. Basi nipenda kuuliza swali moja, mimi ambaye nakula vyakula vya mboga mboga na yule ambaye anakula vyakula vya nyama nyama. Kusema kweli, yule anayekula vyakula vya nyama nyama ataonekana kuwa na miraba minne, anaonekana kwamba amenona, ameingiza kabisa. Naam, ningependa kuuliza kwamba ni lishe lipi ambalo ni bora? Ni lishe la nyama nyama, matunda matunda, ama mboga mboga? Tukiingia kwa katika lishe bora, haimaanishi kwamba ati wewe unakula nyama
itabidi yani utakuwa na ile miraba hiyo hiyo tunaisema mimi unaonekana kwa una miamine ama kusema kwa wana wana lugha vale pale vijana usema huyu jamaa ameunga sana naam sio lazima iko hiyo mimi naweza sema kama mimi nikitoa ushuhuda mimi nasema tukiingia wakati wa proteini mimi kula zetu tunaitanga grain proteins sio nyama nyama sana lakini bado wale wenye mnaniona hata msikilize sana wakati unaposikiza jaribu kutazama yani kuwa na hilo wazo taswira ya taswira katika mawazo yako wenye unasikia kaka yenu kwa akisema miraba minne mwili ni mzito hivyo basi ni hivyo basi ni kumaanisha kwamba unapokula nyama unakuwa unaonekana kama una miraba minne lakini swali ni moja una afya afya bado nasema bado ukiambia kule nyama wacha ni pafanua kwa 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 kwa, kwa kwa udani kidogo. Wakati tunaposema tunakula nyama katika hii ama principles za health zinasema ya kwamba nyama unaweza kula. Lakini nyama iko ni isikuwe ni mtindo. Hata kila siku unaamka. Kila siku kwamba unakula kila nyama. Siku una, yaani una make sure umekula nyama. Nyama choma hiyo haikusaidii. Chenye inaleta kwanza ni madhara katika mwili wako. Na baadaye inakuadhiri zaidi. Wakati wa watu tukiongelea tukikimaliza maliza pale tuanguzia mambo yale madhara yanayotoa na vyakula vingine kama hizi kama nyama pale na pale kwanza tuanguzia pale. Naam barabara kabisa. Tunapoangalia katika kanuni na taratibu bora za afya, ndugu Adrian alituelezea kwamba mazoezi ni pili katika kizungu exercise. Kuna nutrition alafu kuna exercise. Now kwa Kiswahili zoezi. Inatusaidia vipi kuchangia katika afya bora? Ndugu Kazungu tafadhali tuelekeze. Yeah, pale wakati tunasema mambo ya exercise ama zoezi. Vijana wanapenda kusema utachapa tizi ama ni zoezi pale. Zoezi inasaidia ya kwamba unapata wakati umekula ile chakula yako, unaenda pale unaibalance ama unaiweka katika mirani mmoja pale ambapo kama umekula kama ni ile protein mingi ama acha niseme tu protein mingi utafanya ile kusweat ama kutoa jasho. At least kama ulikuwa umekula excess kidogo ita reduce. Kile bado inakusaidia kama katika mawazo yako kwa akili. Ya akili yako inakuwa very active. Unachangamuka. Unachangamuka. Tukiingia katika blood system yako ama zile nyanja za damu, mishipa na damu. Ya damu. Unapata damu yako ina flow vizuri inatiririka kwa siku kwa vidole mpaka kule chini kwa ukucha kila mahali inakuwa imeenea kila mahali. Kwa hivyo kwa ujumla mazoezi inasaidia yani kuwa na afya bora. By the end unapata hata kama ulikuwa na stress umerelax. Upigu na unajua kama wewe ufanyi mazoezi sana unapata stress kidogo ikushika umelemewa sana. Unakaa ni kama umengojeka. Lakini yule mtu amezoea mazoezi asubuhi ataamka ama majioni hivi atembea kimbie afanye ile tunaitanga jogging kidogo. By jioni hapo akiwa amerelax kwa kitanda yeye ako sawa anakuja anapiga ile shower ama ile anaoga kidogo anakuwa safi. Na barabara kabisa. Kumaanisha kwamba zoezi ni muhimu sana katika utaratibu na kanuni za bora za afya. Kumaanisha kwamba unapofanya mazoezi unaonekana kuwa mchanga. Naam. Tungependa pia kuangalia kanuni utaratibu mwingine ambao ni maji. Ambayo kwa kizungu ni water. Naam. Maji, tunapozungumzia maji, tunamaanisha kwamba niketi katika ndani ya maji siku mzima ili niweze kuwa na afya. Ni ukweli kwamba ama kusema kweli, hebu nani anaweza kutuelezea umuhimu wa maji katika maisha? Ndugu Anthony. Okay, asante sana kaka Enock. Naam. Vile umesema kwamba kuketi kwa maji. Utafiti unaonyesha kwamba pia kuketi kwa maji waweza kusaidia mwili wako. Inasema kwamba unapokaa ndani ya maji ama unapooga kwa siku, tuseme ukioga mara tatu kwa siku, inasaidia mwili kurudisha hiyo maji. Ni kama umekunywa glass tatu za maji unapooga kila mara tatu kwa siku. So tuseme kwamba takwimu zinaonyesha kuwa mwili wa mwanadamu umejengwa kwa asilimia tuseme karibu 55 na 75 ya maji. So kwa kutegemea unene wa mtu ambapo watu wembamba, so watu kama sisi
tunapoangalia tunapojiangalia mimi mwenyewe kweli mwembamba kweli sivyo. Ukiangalia kaka Arasa hapa amejaza vizuri. Lakini ukweli ni kwamba kiasi cha maji ambacho niko nacho mimi ni kikubwa zaidi ya kaka Arasa. So huo ndio utafiti ambao umeonekana. So si hayo tu bali mwili pia unahitaji maji kwa kiasi kikubwa kufanya kazi zake vyema. So kuna wazo lingine hapa pia nataka mjue. Labda nyinyi pia mjapata kujua. Inasema kwamba, je, unajua kwamba mapafu yako yanahitaji vikombe viwili vya maji hadi vine kila siku ili kufanikisha kazi yake ya kupumua. Sijui kama umepata kujua. Hiyo ni utafiti. Hiyo ni utafiti. Pia wazo lingine, na kiasi hicho huhitajika zaidi wakati wa baridi. So hizo hiyo nini? Hiyo mapafu yako ili kufanya kazi inahitaji nini? Vikombe angalau vine vya maji. So wanasema zaidi kuwa kiasi hicho huhitajika zaidi wakati wa baridi. Wazo lingine, je, unajua kwamba wakati unapotoka jasho kikombe kimoja cha maji hupungua mwilini mwako? Unapotoka hilo jasho kumaanisha kwamba umetoa nini, kuna kikombe kimoja kimepotea. So ili kukirudisha pia unahitaji nini? Kikombe kingine cha maji. Na kupunguzia kidogo pale ni kama huyu mtu anafanya mazoezi asubuhi, nirudi nyuma kidogo tu. Akisweti ila akitoa ile jasho after hiyo mazoezi akifika pale ni muhimu achape vikombe kama vine hivi vya maji. Vya maji angalau sasa. Kisha mwili wake inform tunasema. Pia na je unatambua kwamba iwapo utaoga wakati wa mchana kwa mara karibu tatu kwa siku ni kana kwamba umekunywa vikombe sita vya maji. Najua ila mjalipata kujelewa. Lakini huo ni utafiti wa wanasayansi kuonyesha kwamba wanasayansi hawajalala wako wakifanya utafiti. Na kwa hivyo maji ni muhimu. Maji ni muhimu kwa mwili kweli. Sababu na pia kuoga ni muhimu. Naam. Naam kaka Adrian, naona nikaa kuna jambo linakuchoma. Tafadhali tuelezee. Mpenzi msikilizaji. Naam. Unajua tunataka pia kuelewa. Unajua aina, kuna aina ya maji. Kuna maji ya mili, kuna maji ya chakula, na kuna maji ya kunywa kinywaji. Kweli sasa kaka Edward, tuelezee hayo. Naam. Aina ya maji. Aina ya maji kwanza tu vile ambavyo umesema kuna maji ya kukunywa na maji haya yanasaidia mwili yako na system ya mwili yako. Na pia kuna ile maji, ya maji ya kuogea ambayo unatumia wakati unapoenda kukoga kule bafuni. Maji hayo pia yanakusaidia kimwili kama vile ambavyo umeambiwa na ndugu yetu hapa. Na pia tuna maji ya kutumia katika kazi za nyumbani. Haya yote ni maji lakini maji tofauti tofauti. Lakini yanatokana na maji na baki kuwa maji. Ni vile ambavyo tunatumia maji kwa aina tofauti tofauti ndivyo ambavyo tunasema hii maji ni ya kunywa. Kwa sababu maji ya kunywa iko na kanuni yake. Kwa mfano ni vizuri kama ukunywe maji safi ama maji ambayo yamechemshwa. Yale mengine unaweza kutumia ya kufanyia kufulia kama iko chafu lakini ni vizuri uwe msafi. Naam. So kumaanisha kwamba hakuna aina mbali mbali za maji. Naam. Maji ni moja tu. Maji ni moja. Ila kwamba mahali tunayapata hayo maji, vyakula ambavyo tunavipata tunapata maji kutoka. Kuna vyakula aina mbali mbali. Kuna vile vyakula ambavyo vina maji mingi na kuna vyakula vingine ambavyo viko na maji kidogo ama kiwango kidogo cha maji. Alafu je kaka Enock? Naam. Naam, kuna mjadala ambao unafanyika katika nchi na sehemu mbalimbali ya sekta mbalimbali ya sayansi. Eti je maji moto, kunywa maji moto na kunywa maji baridi. Gani sawa? Na ni condition gani inaweza fanya mtu awe anakunywa maji moto au maji baridi? Tueleze. Na kuongezea pia sana sana naona kuna watu wanakunywa maji moto baada ya kula chakula. Sijui ni desturi ni kanuni ama ni kupenda kwa binadamu. Wacha niguzie kidogo kwa maji. Hawa watu wanapenda kukunywa maji sana wakati wanaendelea kupata kile chakula. Tukiingia katika kanuni za kiafya, sio sahihi kukunywa maji wakati unapokula chakula. Kwa sababu unaona pale kuna ile inaindafia ni ile tunatanga digestive system. Kwa kile chakula umekula pale inaenda kuaffectiwa. Kwa hivyo iko na mafuta mengi na unapata kisayansi unaambiwa kunywa maji, that means before ama dakika 30 before ama 30 minutes after. Kwa hivyo ni vizuri wakati unapozingatia afya yetu tuendelee kutuone ya kwamba
wakati tunapokula, tunapea hiyo maji, tunakunywa hiyo maji baada ya dakika 30. Ya kitu kama hiyo sasa. Na baraka, barabara kabisa. Niguantu naona kuna jambo linakuchoma kidogo. Tueleze ni nini? Si kwamba linanichoma. Ila tu labda kuongeza tu kidogo kwamba maji, tunapoongea kuhusu maji, umesema kwamba maji moto, maji baridi. So tunapokunywa haya maji moto aswa baada ya kula chakula, yamaanisha kwamba hayo maji badala ukunywa yale baridi huenda labda yakafanya nini, yakafanya chakula kuganda mwilini ama hiyo mafuta kuganda mwilini. So kuna hiyo haja ya kunywa maji moto kuyayusha, ili kuyeyusha chakula mwilini. Naam. Na pia na, tuahitaji kujua kwamba maji husaidia kwa digestion, kuyeyusha chakula nini tumboni, kikiwa tumboni. So maji ni muhimu. Pia hapo awali kaka Adrian alikuwa ameuliza kuhusu kuhusu kati ya maji ambayo unaweza kunywa. Tuko na maji moto ama maji baridi. Unapata kuwa ni vyema sana kama wanasayansi vile ambavyo wamesema, unapokula ni vyema sana kutumia maji moto. Wakati unapocheza, wakati unaporukaruka kiwanjani, ni vyema kutumia maji baridi kwa sababu mwili yako iko na joto mwilini, na unapata unataka kutoa joto hiyo mwilini. So itabidi utumie maji baridi. Barabara kabisa. Basi mpenzi msikilizaji, umesikiza kwamba maji ni muhimu, lakini kuna wakati ambao tunahitaji maji moto na wakati unahitaji maji baridi. Basi ni wewe kuamua utatumia maji moto au maji baridi wakati gani, na kwa manufaa yapi. Basi maji moto tumeelewa kwamba inatusaidia kuyeyusha kuyeyusha mafuta haswa yale ambayo tumekula wakati wa maamkuli. Na maji baridi inatusaidia kupunguza joto mwilini. Hali kadhalika pia kutusaidia kurejesha yale maji ambayo tumepoteza wakati wa mazoezi. Naam, barabara kabisa. Naona kuna jambo ambalo ndugu kaka Kazungu anataka kusema. Nilikuwa nataka kuuliza ili swali. Naam. Nimesikia watu kadhaa wakisema yani ni muhimu sana. Kabla uende pale, kama ni unaenda kupiga shower ama unaenda kuoga pale. Kuoga. Kuoga pale. Sasa wengine wanasema unafaa kunywa maji kabla uende pale. Naam. Hiyo ile jambo mnajiona mnaliona aje? Naam, ningependa kuguzia swala hilo. Ni muhimu sana, tuwa tunaambiwa hivyo, lakini ni muhimu sana. Kwa sababu unapata kuwa unapoenda kuoga ama unapoenda kupiga mbizi katika maji, yani katika swimming pool, unapata kuwa unaambiwa lazima kunywe maji. Na hiyo maji inakusaidia kuweka ile joto yenye kwa mwili yako kuwa sawa na maji ambayo unaenda. Na unapata kuwa wakati unapokunywa maji haya, unapewa mwili yako inakuwa kama ilikuwa na joto kiasi fulani, joto hiyo inarudi chini ili kuweza kuwa katika sawa na ile ya maji, ndio usikue na tofauti ama shida za kiafya. Dehydration. Na barabara kabisa. Mpenzi mkizaji, umejiunga nasi katika Radio 103.9 na kipindi hiki ni The People's Voice. Tutakwenda kwa mpumziko na tutakaporejea tutazidi kufululiza mjadala. Picha pa watacho, fika kwetu mbinguni. Hii dunia,
shida kama ujuki nenda hospitali kaone lakini kwetu hakuna fani ya tabibu watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima wawe na afya hawata ugua magonjwa tabu tutaziacha sote hapa duniani kwetu pazuri Shapa kumbuka Inayo hamu kuishi na mokozi wangu Kwa mani na furaha tena ya ajabu Sipati picha kwa watacho Fika kwetu mbinguni Kwetu pasuri nime shapa kumbuka Inayo hamu kuishi na mokozi wangu Kwa mani na furaha Picha kwa watacho Fika kwetu mbinguni Mpendwa njoo kabisa mpenzi msikizaji na karibu tena katika kipindi chetu kipendacho The People's Voice kama jinsi ulivyoelezewa. Na mada yetu ya siku ya leo jinsi nilivyowaambia hapo mwanzoni ni afya na tumeguzia kanuni kadha wa kadha na taratibu bora za afya. Tumeguzia mlo kamili, tumeguzia zoezi, tumeguzia maji na pia tumeguzia hadi maji na wakati huu tungependa kujua jua ama sunlight kwa lugha ya Kizungu. Inatusaidia vipi katika kwa na afya bora ndugu Adrian. Naam mpenzi msikilizaji. Usishangae nikisema kuna aina mbili ya jua. Kuna jua ya mchana na kuna jua ya usiku. Naam. Okay. Jua ya usiku almaarufu tunaita moon in the English language. Naam. Na jua ya asubuhi ni sun. Sasa jua ni muhimu kabisa katika afya. Hatuwezi kuwa na afya na unakosa jua. Now iwapo unaweza mpenzi msikilizaji unaweza jiuliza na jua inalingana inatuhusu aje katika afya yetu kama binadamu. Now jua inatupatia vitamin D. Vitamin D inafanya mishipa yetu, mishipa ya binadamu kuwa na nguvu. Yeah. Tuko na vitu kama phosphorus, zinc, iron, mambo kama haya. Ndio inajenga mishipa. Sasa mishipa yetu inakuwa na nguvu. Alafu tena jua pia si tu jua yote unakuwa nayo. Hii jua ya mchana ukitaka kuipata vizuri unaipata wakati wa asubuhi ukiamka. Yaani likichomoshi. Likichomoshi, Alafu tena ile jua ya jioni hapo. Hayo ndo jua ambayo unaweza pata nao manufaa. Lakini pia jua haitupati tu vitamin D, pia jua inatupatia joto. Kutoka hapo sasa kaka Enock.
Asante sana ndugu Adrian. Ningependa kuuliza swali moja boga kabisa. Swali mboga kabisa. Mm-hmm. Je, inamaanisha kwamba kwa sababu jua inanisaidia, niketi katika kwenye jua tangia asubuhi hadi jioni? La hasha. La hasha. Jua si lazima ukae kutoka asubuhi mpaka che. Aha. Kwanza ukikaa hivyo utakuwa na vitu kama kansa. Aha. Kuna hii wakati wa jua, especially wakati wa saa sita hapo. Aha. Jua kama unafai kukua mahali kuna mwangaza. Aha. Kwa sababu ya mwangaza, yale mwangaza ya kikuchapa katika ngozi yako yatafanya kuwe na reactions, madoadoa na kemikali ambao itafanya ukuwe na vitu kama kansa. Kwa almaruf katika English tunaita ultraviolet rays. Miale ya jua. Miale ya jua. Mm-hmm. Lakini hiyo tu ni kukwambia madhara moja ya kuwa kujua, kwa sababu kuna muda mkubwa. Lakini pia sasa kuna hiyo jua ya sasa ya asubuhi katika saa 12 ya asubuhi kuelekea hadi saa 3 hapo. Mm-hmm. Hayo ni majua poa kabisa. Hiyo jua ni poa kabisa ya kupata manufaa. Mm-hmm. Barabara kwa mpenzi msikilizaji, umeweza kuelezewa kwamba jua ni muhimu, lakini si wakati wote. Kuna jua ambayo inadhuru ngozi yetu na afya kwa jumla. Na kuna jua ambayo inatufaidi sisi binadamu. Kaka Edward, kuna nini unataka kutuambia? Naam, ningependa pia kutoa swali kutoa jibu langu kulingana na swali lako. Naam. Kaka Enock. Ningependa kusema kuwa unapata ukikaa kwa jua kuanzia asubuhi paka jioni. Naam. Swali langu la kwanza nitakuuliza, unakaa unafanya nini? Kwa sababu unapata kuwa afya. Ni vizuri wewe mwenyewe pia kwenda kufanya kazi. Naam. Unapata unapokaa kwa jua kuanzia asubuhi paka jioni unakuwa mvivu. Aha. Na unapata wale watu ambao wanakaa kwa jua kuanzia asubuhi paka jioni, ikifika kule jioni wanaenda nyumbani wakiwa wamechoka sana, hawajakunywa maji, wamekuwa hawana nguvu. Na unapata jua, miale ya jua inakufanya uwe mvivu sana na utaki kufanya kazi. Na unapata inalete uwezi jenga taifa letu ukikaa kwa jua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Naam, kaka Edward, kuna jambo moja ambalo nimelifikiria ulipokuwa ukizungumzia kuhusu kukaa katika jua siku mzima. Unafanya nini? Naam. Lakini kumbuka kwamba kuna kazi zingine ambazo zinalazimu watu kukaa katika jua wakati siku mzima. Kwa mfano kuna kazi kama ujenzi. Ujenzi unapofanyika inabidi, hauna budi kukaa katika jua. Na pia kuna kazi kama ya kuwa askari, mlinzi wa barabara, trafiki. Unalinda barabara. Kusema kweli huyu askari mlinzi wa barabarani, askari trafiki, anakaa katika jua siku mzima. Kwa hivyo ni haki kusema kwamba ukikaa katika jua unakuwa lazy, kwa kilugha ya Kizungu. Unakuwa mnyonge, mvivu, haufanyi kazi kulingana na jinsi inavyohitajika. Basi kuna kazi zingine ambazo zinatulazimu kukaa katika jua. Lakini naam, ningependa kuguzia swali hilo. Na unapaa kazi kama hizo huwa zinakuja na nguo yake ya kazi. Na nguo hizo inakusaidia katika miale za jua. Unapata watu wanaofanya ujenzi wao wako na kofia aina fulani, na kofia hiyo inawakinga kutokana na yale miale ya jua ya sana sana hapo saa 6 mpaka saa 8. Na unapata kuwa wale ambao pia wanafanya kazi kama askari pia wako na kofia zao. Aha. Na unapata nguo hizo zinawasaidia katika kazi hizo. Naam, kwa hivyo ni kweli kusema kwamba kuna mambo ambayo tunafanya ambayo ni lazima kuwa katika jua. Na ili kuepuka na hayo madhara ni vizuri kujichunga. Naam. Jinsi vilivyosema, unavaa kofia, sare ambazo pia zinakinga miale ya jua kufikia ngozi zetu. Kaka Kazungu, langu la kusema kuhusu hilo jambo, ulikuwa hilo swali ulikuwa unasema, yani unakaa pale kwa jua ukiwa ukifanya kazi. Naam. Wakati mwingine unapata jua tunaongelea hapa ni ile liko na muhimu katika miili yetu. Aha. Na wakati umeamua kupata lile jua huo wakati ukiwa umevaa kama kofia. Aha. Ama uko na zile sare ambazo ziko short sleeves kama naweza sema kitu kama hiyo. Naam. Kwa ndio at least upate ile umuhimu wa ile jua la manufaa kwenye mwili wako. Naam, barabara kabisa. Vile jinsi ninavyosikia kwako ni kwamba pia ni vizuri kujihadharisha kukumbana na jua jinsi inavyokupata wakati mzima wa siku, wakati siku mzima. Naam. Mura kabisa. Naam, basi katika
hii kanuni na taratibu bora za afya. Tumeguzia swala kadha wa kadha na tumefika katika jua ambayo ni sunlight kwa lugha ya Kizungu. Na basi ningependa tuguzie kiasi ambacho kwa Kizungu tunaita temperance. Naam, ningependa kuuliza wenzangu, kuna watu ambao hujishughulisha na mambo kadha wa kadha kama elimu, na wakati wote yeye yuko darasani anasoma, yuko kwenye mahabati mahabara naam, anakuwa katika mahabara siku mzima. Na kusema kweli kuna watu wengine na pia ambao wanakula chakula kila wakati baada ya dakika sekunde saa moja ama nusu saa anakula chakula. Na kuna watu ambao wanafanya kazi afisini haswa tangia asubuhi hadi asubuhi. Si tangia asubuhi hadi jioni, asubuhi hadi jioni. Mwaidha gani watu kama hawa wanafaa kupatiwa? Naam, ndugu Kazungu. Mimi nitanguzia katika tukiingia sekta ya lishe bora. Pengine hao wengine utakuzia mahali ya kazi hiyo sasa. Naam. Wakati tunaingia katika lishe bora tunamaanisha kiasi. Imaanishi pale ati unaamka ama wakati unaenda kulala. Una make sure umerarua yani mlima ama sima mlima wa ugali wacha nitumie niseme hivyo kwa kifupi. Yani unakula mpaka ukilala unaanza kuota zile ndoto za kiajabu. Unatulizwa na simba, gari imekulalia, unaamua majirani wanashangaa bwana. Jamaa unapiga nduru siku bwana. Kumaanisha binadamu huyu hana kiasi, anakula kadri tumbo lake mlaka linaweza kubeba. Naam. Lazima niseme hivyo. Naam. Kwa kifupi unaambiwa kama tukiingia katika lishe bora. Naam. Wacha nipeane kwa mfano. Asubuhi ndio unafaa kula kile chakula cha uzito. Kile kizito cha sana. Kula chakula cha uzito kama unaweza kunywa chai na mandazi moja kwa sababu hiyo sasa hiyo ndio unaenda kuchapa kazi. Lakini kama uko na ule uwezo ile sembe ama ile ungali ungekula usiku asubuhi amuka saa moja ama saa 12 rarua ile sima sasa vizuri, enda chapa kazi saa 7 pata chakula kiasi tu at least ya kukusukuma mpaka saa 11 ama saa 12 pale. Lakini wakati unakuja usiku kula chakula ile light ama chepesi, usikuwe chakula kubwa yani ile mingi sana, ndio at least upate ile usingizi mtamu, ulale ukiwa umetulia. Asubuhi amuke ufanye yani uchape ile ukule tena alafu uendelee na shughuli za kila siku. Naam, asante sana ndugu Kazungu. Basi nikwambia msikilizaji kwamba kiasi kinachangia pakubwa katika afya yetu. Lakini pia msikilizaji angependa kujua zaidi zaidi afya. Tukiongea kuhusu kiasi. Kuna uhusiano gani kati ya kiasi na afya? Tafadhali tuweze kumweleza msikilizaji aweze kujua umuhimu wa kuwa na kiasi katika maisha tukizingatia kanuni na taratibu za afya za kiafya. Naam, labda kuchangia kidogo kwa hii mada ningependa kusema kwamba tunapoongea kuhusu kiasi, unajua kiasi kwa mfano tunapokula chakula mingi au kufanya kazi kwa muda mrefu ule huwa unaathiri akili yetu. So mambo na kiasi huwa ina affect the brain, the functioning of the brain. Kwa hivyo kuna huo uhusiano ambao tunaweza kuona hapo. Kuna huo kiasi na akili. Kwa hivyo hiyo pia ni afya. Unapokuwa na akili timamu ama akili iliyo sawa, tunasema kwamba huyu mtu ako nini? Ako sambamba kabisa. Huo ndio mchango wangu. Naam, asante sana ndugu Anthony. Ndugu Edward. Naam, na pia mimi ningependa kusema kuwa unapata unapofanya kazi kwa muda mrefu peke yake, unapata inakufanya uwe mtu ambaye utafanya kazi yako vizuri kwa sababu unapata umefanya kazi hiyo kwa muda mrefu. Na ninapokumbuka siku chache zilizopita kaka yetu hapa Adrian alipitia masaibu. Naam. Masaibu kama hayo. Anaweza kutuambia ilikuwaje na jinsi alivyoweza kutokana na shida kama hiyo. Ndugu Adrian, hebu tuelezee, ulifanya kazi kupita kiasi ama ulikula kupita kiasi? Ama ukulala. Mimi ningependa kujua haswa ni nini ulichofanya ambacho kilikuletea masaibu hayo. Yes, naam, vile navyo kaka Edward amesema, masaibu hii ilikuwa masaibu ya ajabu. Naam.
Kwa sababu unapata nilikuwa nimefanya kazi kupindukia kiasi. Ilipata hata ilikuwa sikuwa nazingatia, especially mimi nilikuwa mtu nikifanya kazi nataka niifanye na niifanye mpaka mwisho. Mimi sikuwa hata na hiyo, sikuwa na hata kula saa zingine nilikuwa ninakosa. Nikaanza kukosa pia kunywa maji vizuri, nikaanza kukosa hadi jua. Sasa unapata kutoka harakati ya hiyo unapata kuna madhara tofauti yakaanza kunikumbata. Sasa hapa madhara ya kwanza ilikuwa nguvu wangu ilienda chini. Hapo ya pili concentration yangu nikienda kama kamati ama nikiona na viongozi wangu ama wanafunzi nitaka kusikia maishu zao wako nazo sikuweza kuyajadili vizuri. Alafu ya tatu nikajipata sasa mimi ni kama mtu niko hali mahututi hata kutembea sikuweza. Ikabidi sasa niende bwenini niende nipate usingizi. Lakini usingizi huo nakwambia ulikuwa usingizi wa mnono. Ilinichukua siku tatu. Siku tatu kulala. Siku tatu peke yake. Hapo ndo sasa nikapata kufanuka nikajua kumbe kanuni haya ya afya bora ni muhimu kabisa. Barabara kabisa ndugu Adrian. Kusema kweli umekuwa umeongea kama mcheshi kabisa. Na ndipo tungependa kuzingatia lile wazo ambalo tulitoa katika Biblia kutoka kitabu cha Wakorintho 6 mstari wa 19 ambayo ningependa tafadhali tena utusomee tena kaka Edward. Na neno la Mungu linasema kuwa je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Nyinyi basi si mali yenu wenyewe. Biblia imesema vizuri sana. Kwangu maoni yangu kwamba hata tungefunga kipindi sasa hivi basi tushatoshelesha. Ujumbe umefika. Mwili huu wetu mwili huu tulionao si wetu. Bali ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na basi kile ambacho tunachofanya Biblia imesema tufanye kwa kiasi. Kwa Kizungu inasema temperance. Unafanya kwa kiasi. Basi tuweze kufululiza moja kwa moja hadi kanuni nyingine ambayo ni hewa. Hewa, tunapozungumzia hewa, nini tunapaswa kufanya ama ni nini tunazungumzia tunapoguzia hewa? Hewa ni nini? Tafadhali kaka Edward, tuelezea msikilizaji tunaposema hewa ama air kwa Kizungu. Kila mtu tunatembea lazima hatuwezi kutembea bila hewa. Na tunaposema kwamba hewa ni muhimu katika afya, tunamaanisha nini? Naam, asante sana kaka Enock. Ningependa kuguzia swala hilo na ningependa kuanza kusema kuwa tunapoongelea hewa tuna hewa aina mbili na kuna ile aina ya hewa hewa ya harufu nzuri. Na pia kuna hewa ya harufu mbaya. Naam, hapa tunataka kuongelea kuhusu hewa ya harufu nzuri. Na unapata hewa hizi unaotolewa na wakati unapotembea kule nje, unapata inatokana na miti. Na unapata kuwa hewa huwezi ona kwa macho yako. Lakini inakusaidia ili uweze kuishi katika na maisha marefu. Na unapata kuwa hewa hii ni muhimu sana katika kiafya. Kwa sababu unapata inachangia ile kufanya kazi kwa mwili yako, mwili yako inafanya vizuri kwa sababu mwili inahitaji hewa nzuri. Yaani kwa Kiingereza inaitwa oxygen. Na unapochukua hewa hiyo katika mwili yako, unapata inasaidia damu kuenda katika mishipa tofauti tofauti katika mwili yako. Kutoa na inapotoka mwilini huwa inatoka kama harufu mbaya. Na unapata kuwa ni ndio maana tutaikani kurudisha hewa hiyo chafu katika mwili yetu ili mwili wetu uende. Hiyo labda tunaachia plants. Tunaachia mimea. Barabara kabisa. Jinsi nilivyosikia ulivyosema kaka Edward ni kwamba hewa kuna aina mbili. Kuna ile hewa ambayo tumepatiwa ambayo tunapumua ambayo ni hewa safi. Na kuna hewa nyingine ambayo si safi. Kumaanisha kwamba
katika harakati za shughuli zetu za siku tuna kuna shughuli ambazo tunafanya ambazo zinachafua hewa. Himaanishi kwamba tunatoa hewa kutoka kwa mdomo wetu kutoa nje, hiyo ni hewa mbaya. Pia kuna hewa ile ambayo tunaharibu sisi wenyewe tukifanya shughuli zingine kama katika viwanda, hiyo pia ni hewa chafu. Na basi jinsi nilivyosema, ni vizuri kwamba tuzingatie hewa ile safi. Unapokuwa katika shughuli zako za siku, ni muhimu uzingatie kupumua hewa, kupumua ndani ama kuvuta ndani hewa ambayo ni safi. Basi swali ambayo ningependa kuuliza ni kwamba yule mtu ambaye anavuta sigara, wewe kwa mfano tumie Edward, sema kama unavuta sigara, lakini kwa mfano kama unatumia sigara, unavuta sigara na mimi nimeketi na wewe katika hili jumba, nani anayehadhirika zaidi, madhara zaidi, nani anapata madhara zaidi? Mimi labda swali hilo ningejibiwa na kaka Kazungu. Wacha ninguzie pale kwa kidogo, yani kwa ufupi tu. Naam. Wakati unasema hewa safi, na kama hilo swali umeuliza kwamba nafuta sigara sehemu moja na wacha niseme kaka Edward kwa mahali pamoja, pengine yeye anafuta sigara na mimi nafuta ile sigara. sawa. Naam. Kwa kifupi, unapata mwenye afuti ile sigara, ni yeye anaathirika sana. So kwa kifupi cha tunamaanisha ni kuwa yenye tunaitanga conducive environment, well ventilated environment, yani mahali ambapo hewa imetapakaa vizuri. Kuna mahali inaingilia, inatoka, kuna kama ni nyumba isiku imefungamana kabisa. Kama ni madirisha, wakati uko kwa nyumba mchana, fungua madirisha, wacha hewa safi ingie. Kumaanisha kwamba yule ambaye anavuta haadhiriki zaidi kushinda yule ambaye labda mumekaa pamoja naye kwa tukikuja kwa mambo ya sigara. Ya sigara. Unapata sio vizuri, chenye tunamaanisha ni tunazingatia ni ya kwamba kama mtu anafuta sigara na wewe ufuti, usikae karibu na yeye. Kumaanisha karibu na yeye. Kaa mbali na yeye. Jitengamane na mtu kama wewe, kwa sababu mwisho wa siku ama by the end of the day utapata huyu mtu, pengine huyu mtu ni asthmatic, na kuna ile tunaitanga airborne diseases. Yale magonjwa yanaletwa kupitia kwa hewa. Yule mtu yule wakati anafuta ile sigara anatoa hiyo harufu, inatoka kwa mapafu yake, inaenda mara mnaitumia kwa pamoja. Barabara kabisa. Na ningependa mimi labda kumjulisha msikilizaji kwamba anayevuta sigara anaathirika pakubwa zaidi. Lakini wewe kama ambaye si mvuta sigara na umekaa naye ambaye anavuta sigara, nyote mnaathirika. Na wewe unavuta sigara bila kupenda. Kama kungekuwa na kitu ambacho kinatumika kupima uvutaji wa sigara, kwa kizungu kuna hii ambayo inapima pombe inasema alcoblo. Kungekuwa na alcoblo ama alcoblo ya sigara, basi wewe unayesimama unakaa na yule ambaye anavuta sigara, basi ungepatikana kwamba wewe pia ni mlevi kiuvutaji. Naam, kwa ajili ya wakati tungependa kuachia hiyo mjadala huo hapo. Tuendele katika nyingine ambayo ni likizo ama pumziko. Kwa kizungu ni rest. Na kule Marekani kuna watu na pia na Afrika kuna watu ambao wanafanya kazi siku mzima, usiku mzima. Na kusema ukweli, hii inadhuru afya yao. Nyinyi mnakubaliana na hiyo mtindo wa kufanya kazi? Kaka Edward. Mimi kwanza sikubaliani na hiyo sana. Naam. Kwa sababu unapata tuliposema kuwa hapo wakati ulikuwa tukiongelea kuhusu kiasi. Ni vyema wewe kufanya kazi kwa muda fulani. Kwa sababu hata hapo mwanzoni Mungu alipotuumba, alituumba alafu akatupatia siku ambayo tutakuwa na mapumziko. Na unapata tukienda kinyume na matarajio ya Mungu, then unapata tunajaribu wenyewe. Na kujaribu hiyo nitakuwa ni kwa sababu yetu, na ndiposa unapata watu hawa waishi kwa miaka mingi. Unapata hawataki maneno ya Mungu kwa sababu wameenda tofauti na maneno ambayo Mungu alitupatia katika Biblia. Asante sana ndugu Edward. Ni wazi kwamba ni muhimu kulala, kuwa na usingizi. Wakati wa usingizi ni muhimu kwamba tuweze kupata usingizi. Lakini swali moja ambayo ningependa kuuliza, je, na walinzi pia unajua kazi yao lazima wakue macho siku mzima? Tunawaambia kwamba pia walale kazini. Kwa walinzi unapata kuwa
kuna walinzi wale wa mchana na kuna wale walinzi wa usiku. Na ningependa kusema kuwa wale walinzi ambao wanalala wanafanya kazi usiku, itakuwa ni vyema hao wakipata muda fulani kulala hapo mchana. Na wale ambao wanafanya kazi usiku, itabidi wanafanya kazi mchana, itabidi walale itakapofika usiku. Na ndipoza kuna aina mbili ya wale wanaochunga manyumba zetu pale usiku. Kuna wale wa mchana na kuna wale wa usiku. Si mtu mmoja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haya basi tuweze kwenda kwa kanuni la mwisho, kanuni ya mwisho ama taratibu ya afya bora ambayo ni tumaini katika Mungu. Now, swali ningependa kuuliza ni kwamba nikiwa namtumainia Mungu, nimeketi tu, sili chakula, sifanyi zoezi, siketi katika jua, sipumui hewa safi, je, nitakuwa na afya bora? Labda ndugu kaka Kazungu. Itarudi kwa kile kifungu cha Biblia ambacho tulisema. Kumbuka ya kwamba mwili ni hekalu la Mungu. Na watu wanasema mwili tumepewa na Mungu, tunafaa kuutunza. Ndipo aso tumepewa sasa hizo kanuni, zote zikiwa kanuni nane. Tukizifuata kwa utaratibu, by the end of the day utapata, Mungu atayatafurahia. Kama ni kwa chakula, unakula kile chakula kinafaa. Kama ni kwa mazoezi, unafanya mazoezi kwa muda fulani. Hizo kanuni zote ukizifuatilia vizuri, by the end of the day utakuwa tunaamini e trust divine ama kuamini Mungu. Na kama ni shida yote imetokea, tunamuomba Mungu na anatutanulia hilo shida. Nao barabara kabisa, mpenzi msikilizaji, umekuwa nasi umda huu wote na tunatumai kwamba kufikia sasa umeelewa kwamba afya ni muhimu na afya si yako. Mwili tulionao si wako, bali ni wa Mungu. Na labda tukukupeleka moja kwa moja kuweza kukumbusha mbele ambayo tumepitia ni kuzingatia mlo kamili, kuzingatia maji, kunywa maji, jua, kuwa na kiasi, kuvuta hewa safi, kuwa na likizo ama pumziko na mwishowe kutumainia katika Kristo. Mpenzi msikilizaji, kipindi hiki kimetoka kwako moja kwa moja kutoka chuo kikuu cha Mashariki cha Afrika Baraton kupitia radio 103.9 na kipindi ni kile The People's Voice. Hadi wiki ijayo, ubarikiwe. Naam. Naam, tupate ombi letu la mwisho tunapofunga. Ee Baba Mungu uishie juu mbinguni, Baba ambaye ameumba vyakula vyote hivi ambavyo tumetaja, ambavyo hutupa ni saa mzuri. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye amekuwa nasi tangu tuanze hadi hivi sasa. Tunamukabidhi pia mikononi mwako ili kwamba tunapokutana wiki ijayo awe pamoja nasi. Asante kwa yote ambayo umetufanyia, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Alisote